Mengi mtazamaji, sasa tunataka kufahamu, uligundua wakati gani kwamba una ugonjwa huo, na ugonjwa huo ni ugonjwa wa aina gani, kwa mtazamaji anayetutazama kwa hivi sasa ambaye haufahamu? Niligundua niko na anemia selimundu wakati nilikuwa naelekea kidato cha kwanza. Kwa sababu mamangu hakuniambia nikiwa primary. Now that nilikuwa naenda boarding, mama akaniambia, ndio nikajua niko na anemia selimundu. So ukiwa primary ulikuwa huoneshi dalili zozote? Nilikuwa na madawa, lakini nikimuuliza alikuwa ananiambia I'm a special child, kwa sababu ukiona hata vyakula ambavyo alikuwa ananipatia alikuwa na pack some special diet. So kama mtoto nilikuwa naona ni kama I'm the favorite child, lakini kumbe nilikuwa mgonjwa. Wakati nilifika kidato cha tatu ndio nikajua selimundu ni nini haswa. Na ulivyokuwa unaenda form 1 sasa boarding, alikuita akakukalisha akakwambia? Niliitwa mamangu, deputy na school nurse, alafu akanielezea anemia ni nini, lakini sikutilia maanani sana. Niliona tu ni ugonjwa tu kama malaria, si nitapona tu alafu nitaendelea na maisha. So mimi nikaenda tu shuleni. But sasa nikaanza kupata ugumu mwingi nikiwa shuleni, naenda nyumbani wakati wote, niko shuleni, niko nyumbani, kidogo mamangu amepigiwa simu, niko na ugonjwa. Saa zingine nimefura tumbo, nimefura miguu, wakati mwingine inaanza kama niko darasani hadi naanza kulia. Inafika mahali wanafunzi wanasema niko possessed na mashetani, sababu ikifika mahali na crisis ya sickle cell ianze, unaweza anza hata kulia. Inakaa kwanza kwangu, sickle cell crisis ikianza kama saa hizi, it feels like ni kama I am chewing razor blades and swallowing them at the same time, or walking on hot glasses. Hivyo ndio sickle cell ina feel kwangu. Na wakati mwingine hata inaweza anza na ikose kuisha. Ukienda hospitalini, hematologist ama daktari atakupa dawa, alafu akwambie uende nyumbani, vitu zingine mingi sana. Unajua Kenya watu wengi sana hawaelewi sickle cell anemia ni nini. So what is to pain, alafu akwambie uende nyumbani. Na ulivyoambiwa sickle cell anemia, walikuambia ni ugonjwa wa aina gani? Waliniambia ni ugonjwa ambao unaathiri red blood cells kwa mwili. Niliambiwa red blood cells zangu hazitakuwa normal kama za watu wengine. Hapo sasa nilijua, wakati nimekuwa sasa mkubwa form 3, nikienda nikimaliza sasa kidato cha 4. Maisha yako ya shule yalikuwaje? Maisha yangu ya shule hayakuwa rahisi, sababu nilikuwa nje, niko shule, wakati mwingine siko shule. Alafu kirudi shuleni, obviously mwalimu, kuna yule mwalimu atakutusi tu ama atakwambia tu unatumia sickle cell ama ugonjwa kama crutch ya kukaa nyumbani. Na sio hivyo, nilikuwa naweza enda nyumbani na kaa wiki moja, nirudi nimepona siku mbili, alafu narudi tena. So nilikuwa na changamoto mingi sana, hata kupata marafiki kwangu ilikuwa vigumu sana. Wakati mmoja ushaitafuta rafiki akakukataa, akasema akasema wamesema mimi niko Illuminati, akasema hawezi kuwa rafiki yangu. So nilikuwa natembea peke yangu, alafu nilikuwa napenda sana sanaa drama. So walikuwa nakataa kuni cast kwenye play, wakisema hawawezi associate na mimi. Nikienda CEO wanasema nitapeleka kule mashetani yangu. So nabidi tu, wakati wanaenda CEO na drama, mimi nakaa darasani. Ulikuwa unahisi vipi? Ilikuwa inaniumiza. Wakati mwingine nilikuwa nakaa chini mpaka nalia kwanza, sababu kila mtu amekukataa. Alafu ikifika nyumbani, kuna wale pia
tuseme kama relatives wangu, kama long distance relatives, especially side ya kina dad, wanakutenga, alafu wanaanza kukupatia kama matusi mengi tu, wakisema wewe unaleta bad omen katika familia. Na sio ukweli, na ni kitu ambacho kimechangiwa kutoka saidi ya kina mama na saidi ya kina baba. Na ukimwambia mama, watu wananiambia hivi shuleni natengwa, mama alikuwa anakuambiaje? Alikuwa ananiambia nivumilie tu, hivyo ndio maisha yako. Mamangu alikuwa ananiambia tu hivyo, lakini alikuwa ananipa moyo kila siku. Kila weekend alikuwa at least hata anakuja shuleni kuona niko aje. Jinsi wanafunzi wenzako walivyokuwa na kutreat, ilifika point wewe unasema kwamba hii shule naikae, acha mimi nikae nyumbani? Je, ulikata tamaa na masomo? Sikukata tamaa na masomo, nilijaribu kutransfer but nikaona hakuna haja, nikaona tu nikae shuleni nimalize tu masomo, juu sasa nita change niende shule nyingine tena, waanze nianze kuwaelezea tena niende shule nyingine hivyo. So nikaamua nikae tu ile shule ambayo nilikuwa nikamalizia hapo, hivyo niendelee tu hivyo hadi kidato cha nne, hadi nikamaliza. Na normal day kwa shule, siku yako ilikuwaje? Now that hauna marafiki, watu wamekutenga, ulikuwa una haki vipi? Siku ilikuwa ni kama siku ndefu sana. Kwa sababu utaamka asubuhi ukikutana na mtu kwa korido, maybe anakutemea mate, sijui mbona watu anakutema mate kama nyuma, yaani maybe ana believe akitema mate nyuma kama huko na mashetani hayatamfuata ama kitu kama hiyo. Hapo unaanza kufikiria mchana, kila mtu anakuangalia, alafu ukiketi katika dawati pale mbele, watu wengine wanajitenga, wanakiti katika dawati nyingine. Wanakuondokea. Wanakuondokea. Na wakati wa lishe? Wakati wa lishe sasa nilienda nikaongea na boarding master, so chakula changu nilikuwa naekewa kwa hotpot, alafu naenda nakichukua, sikuwa napanga laini kama wengine. Na ni kitu gani labda unahisi wanasema kwamba labda uko una mashetani nini? Ni kitu gani ambacho uko unafanya ama wanakiona wao mpaka wanakuwa na hofu? Wakati nilikuwa napata crisis, ule uvumivu, nakani kama I'm working on hot nails, ama nasikia uchungu zaidi. Nikisikia uchungu zaidi, kuna wakati hadi nilikuwa naweza lia, nikatoa kile kilio cha nguvu. Hapo sasa ndio watu walianza kuona hapo labda sasa ndio hayo mashetani sasa yameanza. Wewe unahisi uchungu, unasikia kama unadungwa dungwa, wao wanashangaa ni nini huyu anapiga makelele. Wanashangaa ni nini kinaendelea. So ikabidi tu kila mtu ameamini hivyo. Na wakati huo hata shule haikuchukua muda wote kuexplainia wanafunzi huu ni ugonjwa ama nini. Waliacha tu mimi nikajishughulikie mwenyewe. Na kwa dom ulikuwa nalala peke yako ama na wanafunzi? Dom nilikuwa nalala peke yangu, saa zingine nilikuwa hata nalala, nikiamka asubuhi napata nimemwagiwa maji kwa kitanda, nikienda kulala jioni napata malazi yangu yametolewa, sijui yameenda wapi. Kuna wakati hata nilikuwa nalala chini, ama napata miba zimewekwa katika kitanda changu na mchanga. Nilipitia mambo mingi sana nikiwa high school. Na mimi nilikuwa nataka kuwa katika shule ya boarding, sababu day school wakati ule ilikuwa ni kama shule ya chini. So nikiwa boarding najua niko shule ya juu, niko shule mzuri. Na ukamaliza form 4? Ilikuwaje ulivyosikia kwamba finally nimemaliza? Wakati nilimaliza form 4 nilifurahi, nikafikiria sasa maisha yameanza kukua bora, nitaenda maybe niende nianze kufanya kazi ama vitu kama vile. Sasa ndio maisha yakaanza kuwa
magumu zaidi. Sasa nimetoka kule kwa mama. Mm. Si yeye atanishughulikia, sasa ni mimi mwenyewe najishughulikia. Mm. Na marafiki zangu, and then siku realize wakati mwingine nilikuwa naendelea nikiwa mkubwa na complications za sickle cell zinaendelea kuinuka zaidi. Kabla ya complication. Mm. Form 4 matokeo yalikuwaje? Sikuanguka. Nilipata ba. Bali na kwamba ulikuwa unakosa kwenda shule. Bali na kwamba nilikuwa nakosa kwenda shule. Nilikuwa mwerevu tu tangu nikiwa primary. Ukapata B plain. Kazi mzuri. So unasema kwamba ulianza kupata tena changamoto. Nilianza kupata kadri unavyokuwa hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Yeah, kwanza sasa last year mwezi wa April ndo nilianza kupata changamoto zaidi. Nilianza kukua mgonjwa karibu kila siku. Kuanzia Monday mpaka Friday niko hospitalini, nadungwa madawa, naekewa kila kitu, naekewa oxygen. Leo najipata niko ER. Kesho najipata niko emergency room. Ikakuwa ni uchungu kabisa. Ikafika mali hadi nikaanza kujiself harm. Nachukua kisu ni kama nakatakata my wrist. Nilikuwa nataka tu huo uchungu uishe juu. Ilikuwa ni kama nikikata na kisu, naona ni kama huo uchungu si uchungu zaidi kuliko kitu ambacho nilikuwa nafikiria. Mpaka ikafika wakati nikachoka kabisa, ikafika mahali nikaanza kufanya consultation. Ilikuwa nataka kwenda Belgium kufanya euthanasia. Yani sasa nilikuwa nimeamua madaktari waende waniue legally, because Kenya niliuliza madaktari wangu wakakataa. Nikajaribu kuwauliza kama niambia daktari wakuue. Nikawaambia kama wanaweza nipatia overdose ya opioids nilale tu, alafu nisijaribu kuamka tena. Hata my caregiver nilikuwa namwambia, siku moja ukipata tu kama nimefaint na nimelala, usijaribu kunipatia dawa nikaamka, sababu umelala, wakati unaamka uchungu ndio unaendelea kuwa zaidi. Na kila mtu ameketi tu hapo na kuangalia uko hadi na watoto wako hapo, hakuna kitu unaweza fanya. So, ikabidi tu niseme mimi nataka tu kwenda sasa, afadhali niende tu sasa nikafe. Nika apply, wakaniambia nitume videos za ugonjwa wangu na uko Belgium. Alafu nikatuma kila kitu, wakasema niko qualified kufanya hiyo euthanasia. Uko qualified wao wakuue? Yeah, niko qualified juu you have to prove beyond reasonable doubt that that procedure inaweza fanyika. Wakasema it's possible kufanyika, so nikaanza kujipanga sasa kuenda. Na sikuwa naambia mtu yoyote nikipanga. Ndio niliambia rafiki yangu tu mmoja ndio akapost kwenye Facebook yangu, alafu watu wakaanza kujua. Lakini nilikuwa hadi nimemaliza kila kitu, nimeenda kutafuta hadi visa niondoke tu niende. Uko ushatafuta paka ndege? Sikuwa nimetafuta ndege bado, nilikuwa nataka uchangiwe ndege. Nilikuwa sasa ndio nataka niende kutafuta juu. Unajua, niliwaambia sina pesa za kutosha za kunipatia ndege ya kufika kule. Wakaniambia kuna bodi ya euthanasia kule, watanisaidia kunilipia ndege. Nikakubali, wakasema ni sawa. Baadaye nilikuja kugundua haikuwa nilipiwe tu ndege bure. Ni kwa sababu wakati ninaenda euthanasia, kuna viungo vya mwili wangu ambavyo bado ni waende watoe wauze. Sasa hapo ndio ilikuwa imenifikisha sasa. Nilikuwa nimefika tu hapo. Yaani ulikuwa umekata tamaa kabisa? Nilikuwa nimekata tamaa. Hata saa hizi
kila siku naamka nikidunga madawa, kama veins zangu zote zimecollapse, siziwekewa madawa. Nahitaji like niwekewe central nervous system hapa hivi ndio nikuwe naekewa madawa. Siwezi, so naamka asubuhi. Sometimes I even have to crawl out of bed nikienda hadi kwenye msalani. Sababu siwezi tembea. Nikitembea napata miguu zimefura. That's why sijavaa viatu, maana nimekuja kama na hizi. Sababu siwezi tembea, alafu niko na AVN. Nikitembea lazima nitembelee crutches. So inazidi. Wakati mwingine unapata hata huyu mtoto mdogo nimekuja na yeye, wakati mwingine yuko pale sitting room analia, na mimi nikiwa kule kwenye bedroom, ukimuuliza nini, unafikiria labda ni juu hayuko shule, lakini kumbe analia ule uchungu ambao mimi naupitia. Okay. John, takurudisha kidogo Belgium. Ulikuwa uende wakati gani? Nilikuwa niende kwa January, April, May, June, July. July. Niende July. Na je wamekuuliza mpaka hadi wa leo mbona hujaenda? Nilitumiwa email nikaulizwa mbona sijaenda. Nikawaambia bado madaktari wa huku hawaja sign authorization ya kunialau kwenda kufanya hiyo euthanasia kule Ubelgiji. Wakaniambia it's possible naweza enda, alafu madaktari wa Belgium wanaweza nifanyia evaluation. Alafu lakini hiyo ilikuwa ni sababu tu ya kuwadanganya? Hiyo ilikuwa tu sababu ya kuwadanganya juu sasa wakati nilianza kutrend, karibu kila mtu alianza kunipigia. Sasa utashikilia hapo. Mtazamaji, tupumzike kidogo. Joe baada ya muda usiokuwa mrefu atatueleza ni kwa nini ama ni kitu gani ambacho kilimfanya yeye kusema kwamba basi mimi siendi tena Belgium kwenda kujitoa uhai. Maanake anasema kulingana na kule sheria iko kwamba ukitaka kujitoa uhai unaenda, wanakuruhusu bora tu viungo vyako wamechukua. Sijui ni sheria za aina gani, lakini atatujuza baada ya muda usiokuwa mrefu. Siendi mbali.